Wafanyabiashara hapa Nairobi wameachwa wakikadiria hasara baada ya moto kuteketeza duka la Ramogi kwenye barabara ya Luthuli katikati mwa jiji usiku wa jana. Moto huo uliteketeza maduka unaripotiwa kusababishwa na hitilafu ya nguvu za umeme. Moto mkali ulianza kuteketeza jumba la Ramogi katikati mwa jiji la Nairobi kwenye barabara ya Luthuli siku ya Jumanne mwendo wa saa 10 alasiri. Kufikia Jumatano, moto huu ulikuwa ungali unateketeza maduka kadhaa kwenye jumba hilo. Ilianza jana kutoka around saa 10 hapa mpaka sasa inaendelea. Kuna watu wengi wamepoteza mali yao hapa. At least sisi tuko safe, but kuna watu wamepoteza mamilioni hapa. Jitihada za kikosi cha zimamoto kutoka kaunti ya Nairobi kuuzima moto kwa haraka hazikufua dafu na moto uliendelea kuteketeza maduka. Kitengo cha kuzima moto kikisema jinsi jengo hilo lilivyojengwa ilikuwa vigumu kuukabili na kuuzima moto huo haraka. This house has only one access. That does not have another escape route. So the smoke was contained in one area because of that tunnel. But now around 3 in the morning it reignited again. Moto ulisambaa na kuathiri maduka yaliyoko kwenye ghorofa ya kwanza na kuchoma maduka zaidi ya 10. Maduka hayo huwa ni ya kuweka bidhaa za kuuza. Mkuu wa polisi Nairobi Central anasema kando na moto kuharibu mali ya thamani, hakukuwa na majeruhi. Moto huo ulioanza Jumanne uliendelea Jumanne usiku hadi Jumatano. The merchandise within is varied from electronics, mobile phones to clothing. That has come to be a challenge because of the closed space, but we are working to ensure that the fire does not spread and we put it off as quickly as possible. Madhara ya kisa hicho yameacha wafanyabiashara wengi wakikadiria hasara na kusema maduka yaliyoathirika pakubwa ni ya kuuza bidhaa za kielektroniki na nguo. Tukio hilo lilifanya maduka yote yaliyo karibu na eneo la mkasa kufungwa. Wenye maduka hayo wakikadiria hasara pia, lakini polisi wakishikilia kufungwa kwa maduka hayo ni njia ya kuhakikisha usalama. Franklin Wala, Runinga ya Citizen.